Umuranare sobe karibo bazielieta lyayo korukuzimba. Umuranare sobe karibo bazielieta lyayo korukuzimba. Ahe simba nege zire kyogege kona chama uganya soke meseto. Ahe simba nege zire kyogege kona chama uganya soke meseto. Umugano simboro mutambe nintema koyo kwano taere. Umugano simboro mutambe nintema koyo kwano taere. Aye! Aye! Onde dato mumuro sokire bosongo Kisi County Korie karo kyobo gava no mumuro mole mudata Musajo itari korie ranjoke morero Nande nigaro muoge munomo yobirende Aye! Ona wando wa mindongo la batole Oyonzi bara dio mondo brabanto mumura beli sosokire Oyonzi bara dio mondo brabanto mumura beli sosokire Aye simba no more mwaka bolie kerogona robi mchini agajorwa Aye simba no more mwaka bolie kerogona robi mchini agajorwa Koba moju Kuna mama wanapenda leso sana The boss here. Dijini simama karibu na yeye ndio masharifu sana. Haya, 1, 2, 3. Kwa hivyo, are you using this door? And this work is not very good. Just like that, I mentioned, this work is not very good. QS mechanic. QS mechanic. QS How can you make even your living course? Special site for chemo. So if the chemo cycle is going in, the sexual one drug is going into the give us a long system. Previously we used to have them in cubicles, but now we are having more like quote-unquote open nursing for them to be able to access and see pathologists. We are aware again because of our staffing ratios, we are not able to have that one nurses, so we have to be innovative in how to use the resources. So this is just lead nursing. You see the outcomes that I'm talking about? How do I have it? And give us a summary, not the value we have received from TRA with she has finished treatment, now we are doing just a basic. So today the issue is 3, ratio, so we are hydrating. So Your Excellency, just to show that, for example, this patient is being managed elsewhere, but has come because her pain, they're not able to eat. So those
those are some of the services we're able to support our cancer patients throughout the journey of their cancer management, from diagnosis, or what we call palliative end-of-life care. Again, That is where the biosafety unit is. That is where the chemo drugs are being mixed. Once they are mixed, there's a window here where they now pass the medication to us for us to administer to the patients. So there's no direct communication between this and that. The staff here have been so good. Dr. Bahati has been so wonderful, and also Dr. Mari and all the others. The team here has been so good and they've done good work. We also pray that they do even better work. One of the problems we have now, there's a drug we use called tamoxifen. That is a chemo drug that we use for many years. Right now, we don't have them here in Kisii. And the NHIF has refused to approve from the health facilities. We have been to ASIS and they have said no, we are not approving. Kindly, they are telling us to be referred to GOK facilities. So the only close GOK facilities in Eldoret or Moi, where those drugs are found. Kindly, you could task people to help us get tamoxifen. We will appreciate so much. These things have taken a lot of resources from us. In fact, like me, I'm unable to pay for my daughter. She deferred in Kenyatta University until the next semester again. So kindly, if you will help us, and many others are going through a lot of challenges here. And how many have missed those drugs? Kama umekosa tamoxifen in one corner. And some also unit. The only one of the things that Dr. Bahati has asked, and actually Dr. Omari, is to make sure there is drugs, availability of what? There is no time that you will come to this center that you'll find there is no drugs. Because again, it's an expensive treatment. We need to make sure that all those drugs they are available. Yes. Sasa, and I believe in this lady, Dr. Bahati. Is one of the best doctors we have. Of course, and again, Dr. Mari. Mari is in charge of, again, even the construction of the new cancer center of 3 billion. Therefore, these are capable doctors. Yes. And we're going to make sure these places becomes better. The assurance that what I want to make to you is that I'll make sure drugs are there. Again, we are promised by probably next month, by the end of next month, we'll be having chemo chairs. Hapa. Sasa, hiyo nitahakikisha. When I came in, she insisted that she's not going to handle cancer issues until I fix the safety what? Cabinet. And I did. Now she's comfortable, treating you people. Sasa. Number two, allow me to say this. You as warriors, all these cancer things, they are related to our lifestyle. We can only handle close to 2,000. I'm surprised that I saw one of the data information I got. We have cases close to 28,000. Kwa hivyo tutaangalia vile vya kutengeneza na nyinyi mjue vile vya kukula, na nyinyi kama survivors na mmesema warriors, lazima mkuwe our good ambassadors. Yes. Actually make sure even in matangas functions sasa kanisani, where's mama, there is nothing. Yes. Wacha tuokoe maisha mengine kule. We have been believing kwamba breast cancer ni ya wanawake peke yake. He is a man, isn't it? Yeah. He's a man and he's a survivor from it. Ndio naambianga hata wanaume, shika titi lako even if they are not very active. Sindio? Yeah. Kwa hivyo wacha, let us leave it there. Nimeona hapa kuna kitu. Kabla karibu.
refraining from tukikuja kupata hii maneno, hiyo kwamba tunakata wewe mshahara yako. So make sure kwamba kazi imefanya mzuri. Sawa sawa. These are the effects in our city, lazima ifikiwe. I'll hand you over to Dr. Rara, who's the pharmacist, who has this is the biosafety statement. There's some drugs that have to be stored at certain temperatures, so we have the freezer in here. The AC for heat. So this is for... My colleague is Dr. Hassan, pharmacist in Ghana. So this is a highly hazardous area. That's why there's a lot of much environmental controls. Everything is sealed. That's why we're using the AC. So once the restrictions are received from the other side, as per the protocols that are prescribed, we do the calculation of the university blood, they do administrations here. Once they are done, they are dispensed to this particular room to the other side for administration. So just so we take you to the use of the safety cabinet. The reason why we are using this cabinet is to ensure the safety of the personnel and also to maintain the integrity of the drug. Because these drugs are highly toxic. So if the personnel is exposed to this particular drug, they are likely to contract cancer or even experience some other damage. So that's why this thing is very important in ensuring that the people working here have the protective gear every time they access drugs. So in an ideal setup, that will take us to what they should be wearing actually these days. Should have worn. We have personal equipment, and for this case, it's having specs, but we have goggles, masks, and pair of gloves. And this is the way we put on the X-ray counter here. So, and you can see the flow here is in a way that it's really starts from there, passes through here, and then goes to the filter out. It's not coming out. It's not coming out. So that actually protects the personnel, and also that is any extra fumes that are being produced during the station. So you blow the glass up, you have the comfort is there. Yes. So that anything you do in breaches in here. Yeah. So in case of any accident, those accidents will occur. You get splash. That's what happens here. So we have flexible precautions in terms of certain safety as well. And we appreciate your efforts. Haya, nani yule alikuwa na nani yule? The paint here is better than down there. Hata vile imepigwa. Lazima wali again the movie, and again there's a process. I don't know if you've seen how are you? Kananyonya, ulipata elimu jana? Congratulations.
Unaita yeye nani? William. Nzuri. Namba ya mtoto na cards yako na wipes. Sasa, unajua mimi? Umeniona lini mwisho? Fikisha kwamba mtoto William amekuwa vizuri. Sasa? Yeah. Baba yake lazima mkubaliane na baba yake. Haya, wewe sasa ita yeye Simbarati. Baba yake anaitwa nani? Anaitwa Sibea. Sibea. Atakuwa vizuri. Sasa wewe unatoka hapa lini? Leo. Leo. Haya. Thank you. Sasa. Thank you. Haya. Thank you. How are you? Frida. Umepata mtoto lini? Jana. Anaendelea? Kananyonya? Anaitwa nani? Nyumbani ni wapi? Kiranda. Vizuri. Sasa tumekuja tukuone. Service yako iko aje? Kwa sawa? Kabisa? Hii ndio tulikuwa tunawapromise watu kwamba lazima tuache mambo ya matibabu kwa mzuri. Sasa, for the time being, hapa hizi vitu tutakuwa natumia. Haya, karibu. Maziwa yako ya kutosha? Kananyonya vizuri? Vizuri. Unamuita nani? Mary Kombo. May. Hiyo nitaangalia kwa certificate. Lakini mimi na kama anaitwa hivyo, wewe hiyo pesa imefika ngapi? Sawa? Haya, wewe linda mtoto. Mzuri sana. Hospitali bwana. Daktari wanalinda mzuri. Hapa hii kitambaa kila kitu iko hapo dogo ile ya kutumia. Sasa pia yeye anyonye. Sawa? Atuone vile mnaendelea. Sasa wamefundisha wewe vile vya kushika titi na kila mtoto? Baba sema hapa ndio. Mtoto lizani. Haya, poa basi. Nyumbani ni wapi? Najambili. Unajua mimi? Wewe ni mtu mzuri. Haya. Keep this standard. Yes. Ndio kina mama wakifika hapo na Raia. Wewe mtoto ni wangapi? Wa pili. Kwa hivyo wewe ni general. Haya. How are you? Unaitwa nani wewe? Nyumbani ni wapi? Chogo. Unanijua mimi? Naitwa nani? Wewe ni mtu mzuri. Mtoto ni wangapi wewe? Wa kwanza? Congratulations. Umejua kunyonyesha? Jana. Congratulations. Anaitwa nani? Traya. Nyumbani ni wapi? Nyasanja. Nyasanja ni hapo Nyeribari? Unanijua mimi? Hujaniona? Mbona? Gavana wako anaitwa nani? Gavana wako anaitwa nani? Hujui? Hapana, wewe unijui. Haya, chukua hii. Kuna mtu amekwambia jina langu. Naitwa nani? Sasa nimekuja kusalimia wewe. Na hospitali iko aje sasa hapa? Mtoto mpata lini? Wewe poa. Anajua kunyonya sasa? Dari. Unaitwa nani wewe? Nao nyumbani wapi nao? Kiongozi. Unamjua mimi? Uliona lini mwisho? Wa kwanza? Pili. Okay. Kombe nani? Habari ya mtoto? Nyumbani bwana.
Migori. Okay. Habari, ulipata mtoto lini? Wewe ushainiona mimi? Gavana wa Kisii anaitwa nani? Na wa Migori? Mimi ni Ochira yako. Haya, mimi ni Simba lakini ni wa Kisii. Nimekuja kuona jiji na wewe sasa, hiyo kuna kitambaa ndani cha pekee yako. Mtoto amejua kunyoa? Ni wangapi? 5. Wewe ni jendo. Sasa haya, salimia watu wa Migori ukirudi huko. Haya. Uko na uhakika? Daktari utahakikisha mpaka nione hiyo. Kama ni 40. Kama hiyo itakuwa kwa certificate hiyo 40. Nyumbani wapi? Embassy hapa. Oye, lazima unanijua ndio. Haya, wakati mzuri. Vizuri. Unanijua mimi? Gavana wa Bungoma anaitwa hapana. Anaitwa Lusaka. Sasa mimi na Lusaka, si unaona mimi ni Lusaka. Nimekuja kusalimia hao wa Kisii. Mimi nimekuja kusalimia wa Kisii hapa. Mimi naitwa Simba. Nimeleta ya zawadi kidogo. Hospitali kwaje? Haya, endelea kulinda mtoto. Kamejua kunyoa? Haya, nimekuja kusalimia wewe. Sasa haya, nikienda nimwambiaje? Nimsalimie. Haya, amesema tusalimie. Ni mimi mwenyewe. Ulimaliza shule? Diana. Ni wangapi? Wakwanza? Nyumbani ni wapi? Igesa. Lakini Igesa wanafanya kazi nzuri hapa. Unanijua vipi? Haya, nimekuja kusalimia nyinyi. Asante. Sasa? Haya. Utakuwa jengo. Baadaye. Nyumbani ni wapi? Nyingine? Wapi? Okay, very good. Nimekuja kusalimia. Unanijua? Unanijua? Haya, ndio nimekuja kusalimia. Sasa. Haya, wakati mzuri. Kuna hakika? Naitwa nani? Mtoto naitwa nani? Okay. Vizuri. Take care of her. Sasa. Haya. Yes. And do you have ever drugs? Yes. That kind of drugs are good. And you're the one in charge. Hakuna wizi. Yeah. Hopefully that it will be run optimally. Again. Yes. Yes. Yeah. These are the things. Sijaona kamera hapa. And Nyakundi. Yes. Haya, mtoto naitwa nani? Uko na hakika? Ama umeambiwa hapa? Hapana, sijaambiwa. Sasa kama hii itakuwa kwa certificate nimesema pesa shilingi 10,000 kwa mtoto. Sasa ndiye ametutuma tukuje kusalimia. Ulimuona leo mwisho? Ukimpata utamjua? Haya, amesema tukusalimie. Na mimi ni nani? Uko na hakika? Mtoto anaitwa nani?
Okay. Uko mzuri? Vizuri. Haya, endelea kulinda mtoto. Okay. Vizuri. I hope kwamba you're up to the game. Unaitwa nani wewe? Bora, na wewe? Haya, endelea kazi nzuri tu. Tuweze kusimama kama tuna uwezo na miguu ya kusimama tunapomkaribisha gavana wetu kwenye jukwaa. Karibu sana. Haya, 1, 2, 3. Specialists and medical officers are practitioners in various fields, ladies and gentlemen. It is gratifying to officiate the opening of 2 official wings at our premier medical facilities, the KTRH, namely the oncology unit and newly renovated postnatal ward. Of particular interest is the oncology unit, which is poised to be a relief to cancer patients from this region who have to travel a long distance to Nairobi and other far destinations for treatment. Equally, the opening of oncology units is a big step in our readiness for proposed establishment of a fully fledged cancer diagnostic and treatment center here in Kisii. As you are aware, last week, the President of the Republic of Kenya, His Excellency William Ruto, laid the foundation stone to kickstart the project. Hence, the establishment of modern cancer diagnostic and treatment center in Kisii is now in reality. You may not know, but if we had that facility here, it will serve the whole region, even our neighboring countries. That's Tanzania, which is a neighbor here, and Uganda. The project is a partnership between the government of Kenya, Kisii County Government, Arab Bank of Economic Development in Africa, that's BADEA, and Saudi Fund for Development, SFD. Once completed, Kisii will serve the region in cancer treatment. Kenyatta National Hospitals and Moi Referral Hospital in Eldoret have been our only centers that our people have been going to or have been being referred to. To this end, the establishment of an oncology unit at KTRH goes a long way in ensuring that we are answering ourselves to the forthcoming high responsibility in cancer treatment in terms of getting our medics well prepared ahead of time. For sure, if we have the unit, this unit will have prepared. I've seen Dr. Bahati, Dr. Omari, and your colleagues. You know, Dr. Bahati, you've been putting pressure on me. When I came in, you told me you're not going to treat any patient if you don't have the safety ward cabinet. And it was going for only 1.5 million. Whereas there were thieves here who were running away with close to 100 million. Save that now we have that as unity, and we will put more of the equipment required in that college unit for service to our people. Our effort towards combating cancer has been informed by the rising cases of disease and related deaths in the county. It's estimated, and it is important to note, it's estimated that over 39,000 new cases are reported in Kenya every year. And according to the World Health Organization, reports 27,000 cases of cancer reported are from Western region of Kenya. Western region, that includes Kisii. Kisii County included.
Both KNH and MTRH can handle about 9,000 cancer patients in a year, while the rest of the patients visit private hospitals locally and abroad, where they are confronted with high treatment costs. This gives rise to the need to have more public facilities attending to cancer cases to lower the cost of treatment. The KTRH Oncology Unit saw over 548 new cancer cases last year. 548. The number was largely attributed to cervic cancer, and it's important to note again that cervic cancer followed by bowel cancer, breast cancer. There is another one called esophageal cancer and prostate cancer. The palliative clinic has over 2,500 patients on follow-up. This number increases every year because of late diagnosis occasioned by poor health-seeking behavior of our people who seek medical attention while the disease is too advanced. You know, Dr. Bahati told me that I'm well-versed to address the issues of cancer, especially breast cancer. And she told me, and she did not mention here, the first doctors of breast cancer is the husbands. Daktari wa kwanza wa breast cancer ni mwanaume wako nyumbani, ama sponsor wako kama uko naye. So, daktari, that was you told me. That the first doctor sio mtu mwingine, mtu ambaye anashika matiti ya kwanza ni nani? Ni bwana yako. Until the lady talked of stigmatization. Hii biashara lazima tutashinda. Kwa hivyo, for men, because we are the first people, you are interested. Yes, we know the breasts are meant for certain purpose, but they entertain. That's true. If we had breast men, though we have very inactive ones, it would have been a different story. But again, it affects even men. This is a story. Therefore, for the survivors, the warriors, I want to ask you guys, you must be our ambassadors outside there. In funerals, in charge, in any function. Simama, usione aibu. Ukiongea mara mbili mara tatu nikiona umeongea mzuri nitakuita nikupe kitu. Because we must have those ambassadors. People must be informed. Abantu wetu yani ba wet. No, I know we're just something like that. I'm thinking, you see, it's world to get this in that. More than get that, get to see that again. Yeah. What's the wearing? Lovely to finish this quality to see. The cancer center will serve an estimated population of 10 million persons in Kisii, Nyamira, Migori, Homa Bay, Kisumu, Kericho, and Transmara region of Narok County. And this is our target catchment for KTRH for Oncology Center. Therefore, our target is for 10 million. 10 million runs all the way even to Tanzania, as it were. I encourage, let me say this, taking note of the rising demand in pathological support and cancer patient care, we need more specialists in this area in readiness for the upcoming of Kisii Center or Kisii Cancer Diagnostic and Treatment Center. I encourage our medics to take up the initiative and take up the space instead of us having to recruit staff from outside once we embark on the project. And I want to plead with our medics. There is a big opportunity. In 18 months,
will have that facility running, up and running. How I wish that you would have gotten skills, relevant skills for you to operate there. Instead of for us to wait again starting recruiting. Kwa hivyo kama kuna mgomo hivi karibuni, Dr. Bahati usiende mgomo. Hakikisha kwamba umeshikilia that unit mpaka wewe ukue. Unajua I came in and I gave you some responsibility, lakini sasa wewe kazi yako ni kutaka kutibu. You have spoken very well here. Daktari, unaongea mzuri, naona kwamba you can lead that now unit as it were. Thank you. I'm informed that our oncology status in Kisii County includes this important human resource. Let me not read everything here. Human resource, diagnostic, treatment. No, let me read it. Human resource, we have clinical oncologist, pediatric, hematology oncologist, gyno oncologist, breast, oncoplastic surgeon, oncology clinical officers, oncology nurses, among others. Diagnostic, we have plain X-ray, mammogram, ultrasound, CT scan, MRA, pathology services, including histology. We have directed a multidisciplinary team for breast cancer. As for the postnatal wing, which I've just opened, once now that is renovated, it will relieve mothers and the newborns who will be visiting the hospital. This is even as we intend to have the new MCH wing full completed and operationalized. And I'm going to see the progress of MCH after this. I know there is good work going on, but I want with concern, and I want to ask the Deputy Governor that I've given you instructions, you make sure I've gotten a report on proper workmanship of that unit. The oncology unit and the postnatal unit. Hiyo mambo ya kupiga rangi kama watu walikuwa wanatembea kwa barabara hakuna. We are paying those people. We must get value for the money. Mtu amekuja amepiga rangi, amewacha rangi kwa vioo. Sasa why did you come? So ungetuambia tu tutafuta hata watoto hapa nje. If I gave some young boys here, they will do a very good job. Lakini kama mtu amepewa kazi lazima aifanye. We are not going to pay people kwa sababu tumekata bills na wao. We are not going to accept. Good people, allow me to say this as I conclude. I want to promise that the training, and I've said, training and releasing doctors for further studies, we will continue doing so. Number two, and it has been said here by the CCM Health, the transfers which are there. Transfers, you cannot stay in one place for over 3 years and expect you to optimally give service. Kuna watu wanaamini kwamba lazima wakae hapa KTRH, hawezi ondoka. What happens with the facility in Chitago, Ate Nkorongo, in Monyero Ward? If all of you assume I brought all the staff here, what will happen? Hata mahali pakuwa, this facility has 600 employees. 600. Daktari, you remember I asked you earlier, kwamba hii team ni kubwa sana. If it was a private facility, watu 200 wametosha. Nurses, 50 ama 100, daktari 50, hiyo biashara imeisha. Lakini 600 is a big team. And I want to agree with what the MCA Magenje said. Every facility, kutoka mnaita ile ya kwanza level 1 nini? Level 1 mpaka KTRH lazima ikuwe na nurses.
You have close to how many nurses at a time? 400 even. 247. Nitakuomba utanipa karibu nipe hata kama ni 70. Mmeanza kuwa na wasiwasi manasi? Lakini hivyo ni given a job. Kama mnataka kukaa hapa, lazima kazi ifanyike kama mko. Ni sawa? Lakini nitauliza tu, tutapata kidogo. I'm happy that you have given me close to 21 nurses. Yeah. Watasaidia level 4s. Na pia wewe kubali, prepare yourself. Usikae hapa sana. Even for the doctors, I've asked them. They are doing what we call outreach. And that thing of going around, rotational, they are doing that. Yeah, even the doctors, I've encouraged them. Watakuwa wanazunguka kila hospitali, especially level 4s, for purpose of giving services to our people. Kwa hivyo ukituma, wacha kuwa mgumu. Wakati wa kuandika ulikuwa unasema niandike tu, hata unitume Marisabeth. As long as nimefanya nini? Nimepata kazi. Ni kama some friends of mine ambao ni askari. At the time of employment, they can even bribe for them to get what? Employment. Wakati wamekuwa employed, sasa amepelekwa Mandera. Tafadhali, mama anakuja, mtoto wangu atauawa huko. Sasa kama ni askari na uliapo huko na bunduki, umesema utalinda nchi, tutatuma wewe Haiti, tutatuma wewe Somalia, lazima ufanye hiyo kazi. Kwa hivyo naomba tafadhali, na nyinyi kama askari wa county wazuri, madaktari, ukitumwa anywhere in the county and go there, prove your case. Enda huko, ni kutoa huko. By the time natoa Dr. Marita kama CEO, ukue CEO, utuongozi. Ama ukue daktari unasimamia oncology. Wengine wanaogopa hata kwenda shule. Wacha kuogopa kwenda shule. Na wengine wanaogopa hata kufikiria. Kwa hivyo nauliza tafadhali, my brothers and sisters, let us give services to the people who have given us, or who are paying us, who are the common mwananchi outside here. This facility imejulikana hapa ndio pia wizi mkubwa ulikuwa. Stealing of drugs, stealing of equipment. Hata there is a theft ilifanyika kwa hii building not long ago. Pipes. Daktari, I hope proper mechanism. Unajua nilikuwa nimekaa hapa, ile waya nikadhania kwamba imetolewa. All CCTVs and I've directed, we will have specific people monitoring all movement in this hospital. Yaani kazi yao ni hiyo tu, and reporting. Kwa sababu ikikusiwa tengo umuntu niki. Umuntu no? No umuntu. No musibi. Umubereke. Umubeke getanda umuterere ugatera gukora. Kubuka. We are not going to blink on these issues. Hata awe nani, lazima tufanye kazi. We have been given a responsibility and I must make sure kazi imefanyika. There are those ones who think that tomorrow Simba will atakuwa amechoka, amelala. Hapana. I have a lot of information for specific officers ambao lazima process ikuwe followed. Na kama unajisikia Simba anafanya mabaya, wewe simama 2027. Kisimama ukinishinda, I'll support you. Lakini for now that I'm the governor, if you want to sink the county, I'll sink you first. I'll sink you first. That you want to tear the public, we will destroy first. We are not going, hii biashara nyingine nyingi hatuwezi kuendelea, especially kwa mambo ya health.
hatuwezi pembelezana. Ujue how people they are using a lot of money for treatment. Watu wanaenda mpaka nje ya nchi. Alafu kuna mtu mwingine hapa anataka kuleta mchezo. Hapana, hatuwezi kubaliana. Kwa hivyo mtanikubalia mimi nifanye hiyo kazi kwa sababu niliahidi nitakula kiapo. I have directed those directives lazima zifanyike in a week time. Lazima tupate report. Hivyo tu. No mercy. For drugs, waziri, nataka nikuombe tafadhali. Umetuambia madawa ambayo tumepata sasa into the county na kesho hiyo ingine ya KEMSA ikija is close to over 100 million. Let us see the significance of bringing those drugs here. Tafadhali. Dr. Kefa Mogere, the pharmacist, I want to thank you. You are able to now to track the drugs. Lakini there is one thing I want to ask you. Customer satisfaction. Amjafanya, and I was quarreling with you the other day. Lazima tujue hiyo dawa kweli ilienda kwa huyo mtu. Dr. Mogere, umejaribu. Hapa tulikuwa na mtu ambaye anaiba madawa hapa. What is the name in it? Is it so? Ipo. Hata waka dismantle the CCTV, we could not follow proceedings here. Tafadhali hiyo biashara lazima ishi. Zile expired drugs, because naambiwa pia kuna shida with your application, I'm sure you can be able to track in every facility. Najua kwamba hii dawa drug facility A haitumiki hii dawa, inatumika B, kwa hivyo inakuwa inapelekwa huko. And there is bad manners. Ketini, daktari, yani waziri, all equipment za county ziko in various facilities. Nobody is going to stop us from moving one equipment from this one facility to another. If we have 2, 3 anesthetic machines hazifanyi kazi, then people they want to incite the public kwamba equipment zao zimeibwa. Je, tukinunua mpya wanataka kwamba tuwapeleke katika hiyo facility? Kwa hivyo waziri, utafunga masikio. All facilities must be served equally. Na machines zote lazima zikuwe zinafanya kazi. We have engineers here who are called what? By what? Technological engineers. Sioni ni vile kama tuko na wao wanafaa kuwa fix those old machines kwamba zimekufa. Na nitakuuliza, mimi hakuna biashara kufuatana na mtu anaitwa technological officer ni wewe. Mwisho, I want to encourage, and this is for you waziri, wacha Dr. Marita, Dr. Bahati, Dr. Omari wawekewe vipindi katika TV zetu, katika radio zetu, waelezee wananchi what exactly we are doing. Watu hawajui, ni kama sisi tunajipigia nini? Gita. Ukienda South Mugrango kule juu, ama Bogetutu, ama Nyaribari, ama Bobasi, Bonchari, watu hawajui. Kwa hivyo Dr. Bahati, utapewa nafasi wewe elezea kwa radio, hata kama watakuja kwa neke gusi ama ntwetu wa manyenki exactly kwa wako antoa anyara kwa nini other than kuweka chingero chuka au ngwana wa media hapo. Let us educate the community, and I want to make that request. Kwa hivyo fanya hiyo schedule. We can even pay for the people to do what? To get the message outside there. My fear is that the hospital is full. We want to ease the pressure from this hospital. If it's not referral cases, watch it be kule level 4. And waziri, the services given here, we want them in level 4. Tafadhali. Marani ifanye kazi, Keumbu ifanye kazi, Masimba, Gesusu, Nyacheki, Nyamache, Kenyenya,
Ogembo, Nyamarambe, Etago, then Isecha, Iyabe, Liana, Iranda, all those facilities. Na nimesema yule daktari ambaye amesomea hapo kama afanye kazi, tafadhali toa yeye. Kuna madaktari wengi wanataka wapata allowances na wafanye kazi. And they are ready. There are so many doctors who want to be SMHs. I want to give a classical example of level 4 Ogembo. I had a doctor who was a SMH. Anakusanya pesa 1 million, 1.2 million. Ananiambia governor tafadhali, I'm going to improve. I gave him a whole year. He improved, I think, from 800 to 1.2. Nikatoa yeye. Baada ya kutoa yeye, the current officer there is doing 4.5 million. The same case na hapa. Wakati niliingia, they were doing 47 million. Today, Dr. Marita, you can confirm, they are doing 200 million. Kwa hivyo kuna wakora hapa lazima tukanyagane na wao. Tafadhali. For services. Hapa watoto walikuwa nakufa hapa. A half of the parts given here. Walikuwa nakufa. But I'm happy, Dr. Yule jamaa wa postnatal anaitwa Getari. Getari, tumekubaliana hatutaki kusikia mtoto amekufa hapa. Yaani lazima irudi tuzie. Na nimepea facility mzuri. Mimi I'll make sure kwamba ask me anything for issues of health, I'll provide. Sasa Getari? Yeah, asante. Ikweli nimaliza kwa kusema there are Inurosi Kiamba, Ekion, I'll support you. I'm told you meet, is it once a month? Na mambo ndio usimoni wakaiwa, mbeke, abafanye, makali biashara. Sasa, for purpose of recognition, I want to assure you, if you came to the hospital, and this is kazi yako Dr. Marita, kwa hakisha watu, ujui kwamba ni ile uchumi umerudi. Kwa first priority ni seti ya kukaa kule. Now that we have even oncology wing, Dr. Bahati, we facilitate mwakisha kwa mmetibiwa. Sasa, and now, mambo ya drugs, madawa. Na nimeambiwa, it will defeat the purpose ya kufungua oncology kama hakuna dawa. For dawa, Dr. Marita, CCM, lazima dawa ipatikane. Sio kwa oncology peke yake, lakini kwa hospitali mzima na waziri for the whole county. Hakuna story nyingine. Afadhali uibe kwingine lakini usibe madawa. Hiyo ndaza kuwa na huruma na wewe. Asanteni. Tears down, we will destroy you. We will firmly deal with you. We don't care what the law requires. Lakini if you want to bring down health status zetu, hapana. Hiyo utaenda ukae kwako. Lakini for purpose of giving service to the common mwananchi, that's what we have been called for, and we will give it. Na nchini kwa nikuruhusu. Pole. Asama kweli. Abantu wenu mwacha kuwe? Na mwacha riembiere? Abande mwobwete. Nende karuwa kulingi otari kobara kubeko. Niwete kaya mwacha riembiere no utaka kuragere roro na bao kuragere. Iko service ya role nengi. Dia mono, kita rande ndole ngati. Kimbia mono ya sasa. Kama na kwa ni noko bako kaka kama ningo. Mbex. Ego rande dia mono ndani.
Oborere mborobu we obokale tigago kuanani. Tungwana ekiara bwatira abantu obwatoka ko Rukongo mpaka ono amatuka mwakwana ningenye. Ebikene karo ya corona. Sawa. Tungwana ekiara wansa kobemba bitone bingo mobere mpako bosio. Bono ayo muhaka ntonya gukwana rekinde tukwana ningenje. Diamond usiseme. You are good. Mo sireta. Musipati yo. Musipati yo sireta. Bange. Mada ngaba mwaboyo. Mura bana. Aya naenda abande mbaraka. Ndundura. Ningo sireta. Ntata. Pole. Bone sengi jana barole mabe kira mafsa ikiri sana sana. Haya, ngani para. Anja karo ororo. Koena nande kiri komne sana mobero kina ikagaiga. Kiri sana kero. Mama, habari yako? Nataka niingie hapa nataka kwenda. Tunaendelea. This place looks clean. Habari zako? Huyu mama anasimamia nyinyi vizuri? Nafanya kazi nzuri. Nini wanafunzi? Yes. 3 months. Okay. Habari yako? Nzuri. Wewe endelea kazi. Tuko sawa sisi. Hakuna ile ubora ilisha. Hiyo ilisha. Haya, endelea na kazi. Lakini mkubwa siku hizi